tosheleza kwa kila Mtanzania. Katika makala ya maji ni uhai juma hili tupo katika mkoa wa Arusha tukimulika mradi wa maji wa Namanga. Nilikuwa hapa na changamoto ya maji kwa maeneo ya Namanga, lakini jawabu imeshatoka kwamba ikifika Januari, Disemba, Januari mwakani, Namanga watakuwa wanaoga maji jinsi wanavyotaka. Ni waahidi serikali yetu, kama tulivyoanza kwenye awamu ya tano na hii ya sita, ni serikali ya kuwatumikia wananchi. Tunakwenda kuwatumikia wananchi. Tunachoomba ni ushirikiano wenu ili tuwatumikie vyema. Kwa niombe sana ndugu zangu, dumisheni amani na utulivu kwenye maeneo yenu ili mtupe muda mzuri wa kufikiri, kutafuta na tulete kwenu kwa maendeleo ya taifa. Kimkakati, eneo la mji wa Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya, eneo lililopo wilaya Longido mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ni miongoni mwa maeneo muhimu kwa ajili ya ustawi wa kimtangamano kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo kuimarika kwa huduma muhimu katika viunga hivi ikiwemo huduma ya maji safi na salama kunatajwa kuchagiza shughuli za kiuchumi na fursa za uwekezaji. Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, yetu. Kwa kiashirio hicho, ni wazi kwamba bado ushirikiano kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni wa dhati na wa kizalendo, na watu wake ni wamoja katika utumiaji huduma muhimu. Miongoni mwa huduma hizo muhimu ni huduma ya maji safi na salama, miezi kadhaa baada ya agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan juu ya juhudi za kufikisha maji eneo la Namanga kufanywa kazi kwa vitendo kupitia Wizara ya Maji. Hatimaye mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha AUSA wakaingia kazini, kama anavyotupitisha mkurugenzi mtendaji wa AUSA mhandisi Justin Rujomba. Nachukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa kutupendelea hasa katika mji wetu wa Longido na Namanga, kwa sababu hapo awali Longido ilikuwa ni shida kubwa upatikanaji wa maji. Watu walikuwa natembea na punda kwenda kuchukua maji kwenye makorongo. Lakini baada ya hii awamu ya sita, mliona wenyewe mama alikuja hapa kuzindua mradi wa maji kutoka Sia wilaya Sia mkoa wa Kilimanjaro, zaidi ya kilomita 70 hivi maji kutoka kule mpaka mji wa Longido tulipata maji, na mpaka sasa wakazi wa pale wananufaika na maji safi na salama na ya kutoshereza. Hapa hapo mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu akaliona kwamba kuna haja na Namanga wapate maji safi na salama, na alielekeza kwamba tuhakikishe kwamba mji huo unapata maji. Kwa unavyoona hapa ni maagizo, tunatekeleza maagizo ya mheshimiwa wetu Rais ya kupeleka maji mji wa Namanga. Kwa hiyo muda si mrefu tu maji atafika Namanga, kwa sababu mpaka sasa tuko 98% ya utekelezaji. Kilichotukwamisha hapa kidogo ni taratibu za manunuzi wa zabuni kuleta mabomba. Kwa hiyo leo bomba zitakavyoingia ni bomba za mwisho. Kwa hiyo tunatarajia bomba tutakavyozipokea muda wote tu, tubakiza mita 540 kukamilisha. Kwa hiyo tutazifanya ndani ya masaa tutakuwa tumemaliza na kuanza kutesti maji kuelekea mji wetu wa Namanga. Wasimamizi wakuu wa sekta ya maji nchini ni wizara yenye dhamana ya maji. Waziri wa maji ndio mkuu, anafika kujionea maendeleo utekelezaji wa agizo la rais na mambo yanakuwa hivi. Mradi tunasema huko 98%. Ndio. Umetumia kiasi gani? Mpaka sasa tumeshatumia bilioni 5.6. Ndio. Sawa. Ndio. Mimi sina maneno mengi sana. Ndiyo. Kubwa huu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani, na ameelekeza wananchi wa Namanga waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ulikuwa unahitaji bilioni 1 ambayo ilibaki tulikupa. Nashukuru. Huna kisingizio. Changamoto ni swala la viwanda juu ya upatikanaji wa mabomba, demand imekuwa kubwa. Umenipa taarifa mabomba hapo njiani,
Mheshimiwa mkuu wa wilaya manake leo ama kesho atakuwa amekushapokea mabomba. Ndio. Kwa kikubwa ambacho tunachohitaji kilomita ambazo zimebaki mzikamilishe kulaza mabomba. Wananchi wa Namanga waweze kunufaika. Faraja yetu mradi huu umetukabidhi, tumwalike Mheshimiwa Rais aje kuzindua mradi na wananchi wa Namanga waweze kupata huduma maji safi na salama. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama pamoja na timu nzima ya viongozi katika wilaya hii ya Longido kwa usimamizi na ufuatiliaji wa mradi huu wa maji. Asante sana. Na huu ya mafanikio haya wa mradi huu ni kwa sababu tu ya usimamizi wa pamoja. Niendelee kuwaomba viongozi wote wa wilaya, vijiji, kata mpaka taifani kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji. Dhamira ya rais wetu ni kumtua mwanamama ndo kichwani. Kwa pamoja tukishirikiana tutamtua mwanamama ndo kichwani. Asante sana, Mungu abariki sana. Kubwa sisi kama viongozi wa wizara tunatambua jitihada za Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Longido, tutaendelea kumuunga mkono. Wakati mambo yakipamba moto juu ya usimamizi wa utekelezaji wa maagizo ya uhakika wa huduma ya maji yakiendelea, ujio wa waziri eneo la Namanga unawaibua wananchi wa viunga hivi na kueleza yao ya moyoni. Mimi nilichokuwa naomba huu mradi kabla maji hajaingizwa kwenye hilo tanki. Angalia huko. Hilo tanki nilichafu, maji yanakuwa mazito, akilala kwenye ndoo yanakuwa kama mlenda bamia. Kwa hiyo ninaomba hilo tanki lisafishwe ili aingie maji fresh. Mara amisho limeoshwa 2003 na haliwekwi dawa hata siku moja. Kwa hivyo tunapata magonjwa ya UTI hapo hospitali yamejaa full. Ndio hicho tulikuwa nakizungumza. Matumaini yangu maji ndio uhai. Na ndio tumaini la kila mtu analotegemea. Na bila maji huu mji usingekuwepo. Na umeme tena umeongezea nguvu zaidi. Ndio maana biashara inakuwa. Kero yangu ni hilo tanki tu uchafu ulioko huko ndani. Namshukuru Mama Samia kwa uongozi wake na ili jambo alioleta la control number itasaidia hela zetu kujulikana ziko wapi. Katika kulinda afya ya mlaji, mhandisi Justin Rujomba anawatoa hofu wananchi juu ya usalama wa maji kwa afya za walaji wa mwisho. Ili tanki tumekuja kwa ajili ya kulikarabati. Hiyo bomba inayojengwa na kuingiza maji. Baada ya kuingia kuifunga tunasafisha ile tanki ndani na kukarabati kutoa hivi vitu vyote ambavyo vinaonekana ni vibovu. Kuhusu ubora wa maji. Maji yanatoka kule tayari yana dawa. Kwa hiyo wakazi wa jiji na mji wa Namanga wasitarajie kwamba watakunywa maji ambayo hajawekewa dawa. Maji yetu yana dawa ambayo inakidhi viwango vya umoja wa kimataifa WHO. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Mimi kwa jina naitwa Lucy Ruben. Kwanza ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huu mradi wa maji, kwa sababu wananchi wa Namanga kwa kweli tumeteseka kwa muda mrefu na maji haya, tukienda kutafuta maji nchi jirani ya Kenya. Lakini hivi sasa leo muda si mrefu tunapata maji. Kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Rais sana. Na waziri aliyetutembelea kwenye mji wetu wa Namanga, tunakushukuru, karibu sana Namanga. Sisi wananchi tupo na tuna shukuru zaidi. Kukamilika kwa mradi huu kwanza itatupunguzia kina mama shughuli ambazo tunazifanya, tutazifanya kwa urahisi zaidi. Nao baadhi ya viongozi wa mji wa Namanga na wilaya ya Longido wanaguswa na juhudi hizi za maendeleo zikichagizwa na ushirikiano wa pamoja. Mara ya kwanza tuliwaambia wananchi tutapokea mradi mwezi wa 11. Awamu ya pili tukawaambia tutapokea mradi mwezi wa 12. Lakini leo waziri amemaliza habari ya changamoto. Anasema bomba kwa sasa zinapakiliwa. Na mkuu wangu wa wilaya alichoniagiza sasa ni muandalie mkutano wiki ijayo aje naye awaambie wananchi kwamba mradi umekamilika. Ndugu zangu, tutakuwa si wema wafadhila tusipomshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua sasa kumtua mwanamke ndoo kichwani. Lakini tunavyozungumza tuko mpakani mwa Kenya na Tanzania, hatutasita pia kuwashukuru wenzetu wa Kenya. Tunao jirani mwema, wametusaidia maji kwa miaka yote ambayo tulikuwa tunaishi mji wa Namanga. Maji ni machache, lakini kwa sababu ya ujirani mwema tuligawana kile ambacho kinapatikana hadi kufikia leo tunazungumzia hapa. Juzi nilikuwa na kikao cha ujirani mwema kama ili kakaangu wa Weso wanalosema, kabla nyie hamjasema washaanza kutuambia sisi
kwamba rais wa awamu iliyopita alishatuahidi maji, lakini tukawaambia sisi wa serikali, sisi wasemaji wa serikali kuu, watakuja wasemaji, mtawaambia na watawapa majibu. Nashukuru leo kakaangu ameanza kuligusia hilo. Kwa wenzetu wale wa Kenya, watarajie kwamba watasikilizwa na ujirani wetu mwema utaendelea kama tulivyokuwa tunakaa. Nini kinatupa faraja kuhusu mradi huu? La kwanza, kumtua mwanamke ndio kichwani. Lakini la pili, kuongezea wajasiriamali vitega uchumi. Nimeshuhudia mimi Longido pale, mtu ana maji yake machache, baada ya shughuli zake anaandaa bustani, anamagilia mchicha, mboga inamea, watu wananunua mchicha, maisha yanakwenda. Nimalize kwa kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kama waziri alivyotuambia, fikisha salamu zetu. Tunamsubiri kwa hamu yeye kwa ajili ya kuja kuzindua mradi. Kwa mradi huu wananchi walikuwa na usubiri kwa hamu sana. Ni muda mrefu sana wananchi wameteseka kwa ajili ya maji. Pamoja na kwamba wenzetu wa Kenya walikuwa wanatusaidia, lakini bado kulikuwa kuna changamoto ya maji. Lakini kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na waziri wake Juma Aweso, kwa kweli sasa Namanga tumefarijika sana kupita maelezo. Sasa hivi ni muda muafaka wa kupata maji. Wananchi wametusumbua muda mrefu, wakawa nasema ni siasa, hakuna maji, hakuna maji. Lakini sasa tumepata uhakika wa kupata maji na tunamshukuru Mungu. Wananchi wa Namanga sasa watakunywa maji masafi kabisa. Watakunywa maji ambayo hayatachemshwa, ni kuchota kwenye bomba na kunywa. Kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Longido, naomba na mimi nichukue fursa hii awali yote kukushukuru wewe binafsi na kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa agizo lake ambalo amelitoa alipofanya ziara ya kikazi katika wilaya yetu ya Longido, na hivi leo tunaona matokeo yake kupitia wizara yako ya maji. Binafsi kwa niaba ya halmashauri nakupongeza kwa jinsi ambavyo umekuwa ukisimamia miradi hizi ya maji kwa ukamilifu na kwa ukaribu sana. Agizo lako hili imetupa matumaini makubwa sisi watu wa Longido, hususan kata ya Namanga. Kwa sababu katika mji wa Namanga tatizo la maji ni kubwa sana, lakini sasa tunaona kwamba tatizo hili linaenda kuisha kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru wewe na timu yako kwa jinsi ambavyo umeimarisha wizara kupitia idara hii ya maji. Mradi huu wa maji ni mkubwa sana. Na wananchi wa Longido walikuwa wanapata, kabla mimi sijakuja na viongozi wengine ambao walikuwa kwa, nimesikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Chongoro, wakati anahamishiwa hapa alikuwa anapelekewa maji na madumu ya maji. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikwambie kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais amefanya ziara kwenye hii wilaya mwezi wa 10 ukiongozana naye wewe. Tangu Mheshimiwa Rais amezindua mradi ule wa maji, maji hayajakatika hata siku moja. Yanaendelea kutoka tena maji safi na salama. Yote 9:10 baada ya kusikiliza hoja za wananchi na viongozi katika wilaya Longido, Waziri Juma Aweso akatoa neno kwa wananchi wa eneo la mpakani na Manga. Watu hawa wameshasubiri kwa muda mrefu, wanachotaka maji. Na imani haiuzidi hata wiki mbili. Ila tu kikubwa tumeweka target, tunandaka wananchi wa Namanga wakati anatuhutubia, na nyinyi msherekee kwa kupata maji safi na salama. Kukamilika kwa mradi huu, nitamuomba Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio alotoa agizo aje kuzindua mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme kwamba siku hiyo sasa ndio nitazungumza, kwa sababu nimepewa kazi, nimetimiza majukumu. Mradi mpaka sasa upo 98%. Tumebakisha 2% tu. Nimeanza kuangalia mwanzo wa mradi mpaka hapa leo. Kazi huko imefanyika vizuri sana, sana sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wataalamu wetu, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira AUSA kwa maana ya Arusha, na watendaji wote wa wakala wa maji vijijini Luasa hapa Longido na wa mkoa wa Arusha. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Mmefanya kazi kwa vitendo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeenda kuyatekeleza. Viongozi wangu, ombi lenu ni mambo mawili tu. La kwanza, serikali inatumia fedha nyingi kutekeleza miradi ya maji, na changamoto mliokuwa mmeipitia ni kubwa sana. Naomba mulinde na mtunze miundombinu yetu ya maji. La pili, tunatambua kabisa ili mradi huu uendelevu,
lazima tuwe na wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini pamoja na ulipaji wa bili hizo za maji, maelekezo ambayo nawapa wataalamu wetu zisiwe bambikizi. Mtu ametumia maji 20,000 alipishwe 20,000. Sio ametumia maji 20,000 unamkadiria bili ya maji alipe 70,000. Hapana. Tunataka mtu apate bei rafiki ambayo atanufaika na mradi huu. Mradi huo uwe rafiki na uende ukatatue matatizo ya maji hapa Namanga. Na hii ni kazi kubwa na nzuri ambayo anaoifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana. Kubwa ni waombe sana tuendelee kumpa ushirikiano rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kumuombea katika kuhakikisha anatimiza majukumu yake na kuwasaidia Watanzania katika kuhakikisha wanapata maendeleo makubwa. Mjini hadi vijijini maji yatiririka. Kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.